Hello, what's up guys again? Welcome again to Levyne TV. So guys, ukiangalia hapa hivi, I'm here with Ramsey. Ramsey amenita hapa hivi. I don't know really what's happening. Sijui nini kinaendelea. So amenita hapa hivi akaniambia kwamba Shad ameweza kumfungia nyumba. Sijui atatuambia. So guys, stay tuned until the end. Remember to subscribe to YouTube channel. Let's hit 100k subscribers. Achilia comment yako hapo chini after kuangalia video, utakutoa views zako ni zipi. So wacha sikia Ramsey anasema nini, tujue nini inaendelea hapa. Ramsey, mambo vipi? Naweza ongea. Speak kwa hapa hivi. Okay. Miki kawaida unajua, naweza sema niko poa kwa unajua napumua. Na niko na nguvu, sina maugonjwa malipopote, unaona? Hizo vitu zingine tunasema tu ni vitu za dunia na zinapita na wanasemanga kila mimi nasemanga kila jambo lufanyika na sababu, unaelewa? But pia vitu zingine guys, mimi kama nyi wana family by the way nikiwaongelesha. So inafaa mwanze ku get who is Shady. Kwa wale watu wenye wana kuja hapa wanasema mara sijui nini, cause bro kiangalia yes yenda ananisaidia, sikatai, si ndio? Hata hiyo nilisema mwanzo, si ndio? Nilishasemanga yenda ananihelp kwa kila njia. So hata hiyo mwezi yenye tumemaliza hiyo alikatanga kulipa nyumba, unaona? But nikatafuta ways nikalipa nyumba yenye saizi ndio yeye ameifunga. Sawa, sikatai umefunga nyumba, cause naweza sema uko na hiyo right ya kuifunga, unaona? Ako na hiyo right cause everything yenye ziko ndani zenye nimekuwa nikitumia ni pesa ambazo nilitoa kwa mfuko wake. So ile time yenye vitu zikujanga zikasambaratika, si alikuwa ameenda that broke, unaelewa? So bado aka venye tulikuja tukaongea na yeye tukielewana, tukawa tukosa akamwanga akaniambia huko penye nilikuwa nihamage nitoke nitafute plot nyingine, kwa sababu reputation zilikuja zikawa mingi paka ikawa like pia mimi akasema maybe unaanza kutana na nianza kutumanisha watu wa kutafuta kufanya kitu kibaya, so we'll have uhame. So nikamfuata kama brother yangu hapo, by then naweza sema alikuwa na make sense, unaona? So tukakuja hapa hivi akanibaya kila kitu akaniwekea hapa hivi. Umekuwa sometimes umekuwa unaingia hapa kwa nyumba, ulikuwa unaona vitu zenyewe zilikuwa ndani, unaona? So yeye ndiye alikuwa ananiwa hizo vitu. So after hizi issues zote zimekuwa, ulisikia kwa interview alisema kila kitu yenye nilimpatia nifanye nini, nimrudishie. So mimi nimekuwa nikitry kumreach kama brother yangu tuongee at least tuelewane, like ikawa ni hard kumpata. So leo ni kama ameniunblock akanipigia sema akaniuliza niko wapi. Nikamwambia niko kwa nyumba. So mimi nikafikia maybe anakuja in that good way, unaelewa? So venye amefika akaniambia amka, akaanza tu kuniambia amka toka, unaona? Juu niko hapa naye kwa simu na nini, cause venye mvurugu ilianza kuzidi nika have kumdanganya wacha nipigie mama, unaona? Lakini hiyo time nilitoa simu kwa mfuko, nilikuwa na record, unaona? Alafu kuna kitu kingine good thing yenye imekuwa, watu walitoka nje, unaona? Jo hizo makelele hizo manoisi, na kuna best yangu hapa hivi na yeye pia anajua condition yenye niko, nilikuwa nimemuelezea cause yeye ni best yangu, unaelewa? So venye amona hizi vurugu venye ziko, na najua brother yangu Shadini mtu mwenye akifanya kitu bado msha atakuja kuruka, unaona? So akawa na ile kama alikuwa anarekodiwa, unaona? So hiyo time alikuwa anarekodiwa hapo hivyo, anajaribu kataza nani asimrecord. Uko naye? Eh? Najua nani yako naye. Eh, so mimi nikamwambia afanye nini na record, unaona? Kwa najua Shadini mtu atakuja afanye kitu na baada aruka hajafanya kitu fulani. So amekuja amenivuruga, nimejaribu kumuongelesha tukiwa bado tuko ndani, kama siko nataka kiko bado maneno mingi, unaona? Kajaribu kumuongelesha ananiambia eti mimi nimeungana na mam, nimeungana na Farida, mara niambie Farida nisaidie, mara niambie mam anisaidie. Okay, by the way acha nikwambie kitu, si mam umeniambia vizuri, niambie mam anisaidie, na umesahau kujua kweli pia huyo ni mamako mzazi.
saizi nimempigia simu, saizi huwezi jua peni nyako nayo kusikia like unanifanyia vitu kama hizi Nairobi. Mitu nitakwambia kitu kimoja, ni usifikia saizi umenifukuza, eti uenda utaona na beg, naomba ama nataka usaidizi. Niko na, najua siwezi kosa wezi, nona, siwezi kosa wezi bro. Niko na makazi, niko na makazi, van najua saizi hata nini yake, maisha yake saizi ikopo, ikopo. Kama nilimsaidia, sipi hata nisaidia. So wao saizi wanaelewa, at least wanakujua we nani, nona. So mimi tunaweza tu kuambia ni usi expect eti mimi utanisikia eti niko malisani sawa nyumba yako umenifukuza vitu zako ziko ndani. But tena nikwambia kitu kimoja, hizi vitu umenifukuza na sasa zimekuwa zikinisaidia. But kitu inafaa ujue, mimi huyu mwenye saizi unadharau, nitakuja kupata more than hizi vitu ziko hapa, unaona. Hiyo tena kitu nakwambia, na kama itatokea siku moja ukuje, kama unaweza jikumbusha, kama basi wana family wa Levyne watakuwa wengi, watakuja kukumbusha mimi mwenye umefukuza huyu na manguo zangu, viatu zangu umefungia ndani, sikatai. Masema niende hivi, sikatai. Hata sasa nikitoka hapa Levyne, si bora tu nikuwe na fare, nitafika nyumbani nitaishi. Like mimi sinanga ile ya kuja hapa nitake nikutusi ama nikwambie ama nikujibishe vibaya. Na cause nitaka kuambia fact, nitakwambia two fact. So none. The thing mimi nasema actually imekuuma na hajafanya poa, but mimi kitu ninasema, kuna kitu nilikuwa niambia kwamba Shad sahi anakasi ye. Yeah, amechange. Mimi nasema sasa amechange. Amechange sasa. And do you think there's something inaweza kuwa ina go on ndani yake? Because Shad mwenye anajuanga is not the Shad mwenye kwa hapa bro. Ona mimi like inaweza kuwa kwangu hard. Ona hiyo video usije tutapatia Levyne. Nini kitu mimi najuanga like kwa Shad? Yeah, utanitumia. Ngoja kwanza nitumie. Kitu mimi najuanga about Shad ni yani like hasira zake zuko haraka, unaona. Na kitu yenye najuanga inachanganya, inawe ina confuse sana Shad ni wanawake. Brother wangu Shad akiona matako, unaona. Venye hata jana ulisikia akisema anataka mwanamke mwanafaka na mata. Akana matako. So mimi kitu yenye na believe ni Shad like akiona kitu yenye matako like yeye huwa anataka anachanganyikiwa, unaona. And what if you can kitu ko related spiritually? So siwezi sema ni kitu kwa hivyo, because mimi for now nasema like everything ili nyamaza, si ndio? Na mimi nika expect kuwa yenye saizi hata hii kitu iko ikuje kwa nini kwa social media about Enda Kwa Faridah, unaona. Lakini yeye anaifanya ina kwa big issue, wakati yeye anaruka Faridah anasema mara mimi pia nataka Faridah. So mimi nikamwambia like mimi sitaki Faridah, unaona. So yeye unajua issue zenye amekuja naza hapa kwa nyumba still tu bado ni hizo za Faridah, unaona. Eti mimi namtetea Faridah mara sitaki kumheshimu, vitu kama hizo. So the thing is bro, what's for everything itakuwa poa. I try my best and nitafanya. Na sijui nitajua tu vile nitafanya. Mimi yangu kitu nako naye nimeweka, nitakusaidia. Sawa, tunaona leo wewe. Bro mimi nataka nikuhost, naweza kuhost. Sawa. Mimi nitaongea na yeye, I'm sure everything itakuwa poa. The thing is I know ni kwamba nitaongea na Shad and everything. So usikue na wasiwasi ama anything. So the thing is I can host you, but najua kwamba Shad with Shad najua kuna kitu yenye I go right na yeye, because the way ana behave mimi sio na kibio vizuri. So wewe usikue na worries zote. Bro sasa mimi nasema tu shukrani kwa kufika. Mimi ndo maana samanga, lakini unajua ni live bro, sema kwa maisha lazima utapita milima fulani. Unazaliwa wanasema ukizalia lazima uwe tayari kama mwanaume kupitia vitu mingi, unaona. Na pia mimi leo hii nakuja nasema wanasemanga cha ndugu yako usikilalie mlango wazi. Kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo. So unajua unajifunzanga kwa hizo vitu kama hizo by the guys. So sorry bro. So not a good thing. The thing is kama amefunga kuna haja kuvunja. Yeah, amefunga. Ameweza kufanya amefunga huko. Basi hata kama mimi nyumbani mimi naweza enda. Hata saa hizi tu kikinifikiria nitaenda kama nitaenda. Ah, usiende kwa sababu. Let's do this kwanza. Sawa.